Kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga ameweza kujipata mahali pabaya sana siku ya leo, na hii ni kutokana na matamshi ambayo yameweza kutolewa pale na Jeremia Kioni. Kama tunavyofahamu mtazamaji, tuliweza kuona Raila Odinga akiweza kutokea hadharani na kuweza kuelezea Wakenya ya kwamba President William Ruto aliweza kushirikiana na yeye baada ya kuweza kuongea na former President Uhuru Kenyatta na kuweza kukubaliana waweze kufanya kazi na serikali ya Ruto. Lakini mtazamaji, tumeweza kuona Jeremia Kioni akiweza kukataa na kuweza kusema ya kwamba Raila aliweza kudanganya Wakenya. Na tukiangalia ripoti ambayo ilikuwa imeweza kuwekwa pale na mtandao wa Kenyans, iliweza kusema ya kwamba Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni has rejected opposition leader Raila Odinga's claims that former President Uhuru Kenyatta was involved in shaping President William Ruto's broad-based government. Na mtazamaji, pia nikiweza kusomea story yake kama ilivyokuwa imenukuliwa pale, aliweza kusema ya kwamba Kenyatta's stance is clear. He opposes joining a government responsible for causing widespread hardship and corruption. The notion that Kenyatta would endorse a partnership with the Ruto administration is fundamentally flawed. Mtazamaji, tukiangalia hayo ni maoni yake Jeremiah Kioni akiweza kuelezea jinsi Raila Odinga aliweza kuwadanganya Wakenya. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, na kuacha na maoni yako.